wewe umetuonyesha mkiwa na papo wa Roma na mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga mambo ya umoja wa nchi yetu. Na watu wa Bungoma, watu wa Nyanza, watu wa Mlima Kenya, wale wote ni watu ambao wanataka sisi wote kama wa Kenya tuishi kwa amani. Mheshimiwa Rais, nataka ni kuambie leo, tukiwa hapa Bungoma, usikubali kiongozi yeyote wakati wewe unaongea mambo ya umoja wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali, na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Sisi wote kama Wakenya, tuwe ni Wakenya kutoka Mlima Kenya, tuwe ni Wakenya kutoka Bonde la Ufa, tuwe kutoka Nyanza ama hapa Mulembe Nation, sisi wote ni Wakenya ambao tuko chini ya serikali ya William Samoei. Watu wa Bungoma mko hapo? Mutakataa watu wa kututenganisha kwa misingi ya ukabila, misingi ya maeneo tutokako, ama itikadi za mambo ya kibinafsi? Haya yote tukomeshe, tuungane na rais na viongozi wengine wote, tuunganishe.